Mediko anajaribu kuongea na alikuwa na alikuwa mama wa kanisa anapeleka mediko anajaribu kuongea anashindwa akasema anajaribu kusema mpaka anaandika chini niombeeni niokoke alikufa lakini alikufa kama ameokoka lazima ukufe kama umejichoma ndio uende heaven kama umeumia tunasikia Biblia nyingine inasema wengine watafika mbinguni kama wameungua mtu anakuangalia anaondoka karibu na wewe hakuna mtu anataka kuona mtu ambaye ameumia watu watakaji hata mtu akikuja kukuomba pesa na uko na huruma ya kumpea pesa macho yako ikimwangalia yone vile ananuka vidonda unampea pesa kama umeondoka hakuna mtu anataka kitu mbaya Bwana asifiwe Bwana asifiwe don't be attached with the world out there inafanya watu waumie sana people are suffering Judas Iscariot angekufa akiwa mwenye dhambi but alikuwa attached na pesa let me tell you wakati spirit ya betrayal ilitafuta wanafunzi wa Yesu iliwatafuta ikatafuta Peter alikuwa anaongea sana lakini alikuwa honest na hati yake hakuwa attached kwa dunia alikuwa anakosea Mungu anatubu kwa Mungu ikatafuta mahali pengine ikakosa ikakuta Judas Iscariot when the evil spirit inatafuta mtu ya kutumia isikupate wewe Bwana asifiwe wache kukute umejaa roho wa Mungu wache kukute umejaa uungu na wema wa Mungu Let me tell you, when you have the Spirit of God, capacity yake iko juu ya maisha yako, roho wa Mungu, hata ukiwa na pesa, hiyo pesa utatumia kuchange the face of the kingdom. Hautaitumia kwa benefit zako peke yako. Hautakuwa selfish. Hautaona mtu anatembea miguu, umwambie Mungu ndugu akubariki, wewe tembea na miguu na utembea na Yesu, utamsaidia na utambadilishia mambo. Bwana asifiwe. Jamaa mwingine anaitwa Ahithophel. Alikuwa attached kwa dunia sana to a point of where alikuwa anataka kwenda na ile kingdom iko. Ahithophel alikuwa advisor, chief advisor wa David. Baada ya Absalom kunyang'anya David kingdom, Ahithophel kwenda na David, alienda na Absalom. Na wakati David aliambiwa, ule chief, jamaa yako chief, in 2 Samuel chapter 15. Ule jamaa yako chief, amenyang'anywa, amebaki na Absalom. Let me tell you what happened. David aliambia Mungu, naomba Mungu ufanye iyo wisdom yake ikuwe foolishness. Na ikakuwa hivyo. Don't be attached with the world. The world will destroy you. Praise God. Bwana asifiwe. Tuko na watu wengi sana ningeongea lakini naona masaa yetu imekwisha. Ningetaka usimame uambie Mungu akusaidie usikue na attachment na dunia. Tell God to connect you with the network of heaven. Just stand and tell God something. Baba tunakushukuru. Tunakataa kuwa attached na dunia. Maandiko yanasema katika Yohana wa kwanza mstari wa 2 15 na 16, msipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Baba naomba utusaidie katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu Mungu wa mbinguni. Tunakuhitaji mfalme wa amani. Wewe ni Mungu wetu. Hakuna aliye kama wewe. Kama si wewe sisi hatungekuwa hapa. Baba tuna disconnect any attachment with the world katika jina la Yesu. Tunataka kuwa na attachment na wewe katika jina la Yesu. Utukumbuke Mungu wa mbinguni. Utusaidie Roho Mtakatifu. Utushikirie. Kwa sababu kama si wewe sisi hatungekuwa hapa Bwana. Sisi hatutaki kwenda jehanamu. Sisi hatutaki kwenda jehanamu. Tunataka kuingia mbinguni katika jina la Bwana Yesu. Baba naomba mkono wako uwe pamoja na sisi. Hatuwezi bila wewe Bwana. Heshima na adhama ni zako. Nguvu na uweza ni zako Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Heshima na adhama ni zako. Bariki ndoa zetu, bariki familia zetu, bariki biashara zetu, bariki maisha yetu Mungu wa mbinguni. Bariki kanisa hili letu Bwana tunalo kutukuza Mungu wa mbinguni. Yesu umenunua kanisa hili na damu yako. Umetufanya kuwa warithi. Umetufanya kuwa wana wako na binti zako katika jina la Yesu. Heshima na adhama ni zako Mungu wa mbinguni. Wewe ni Mungu mwaminifu. Hakuna aliye kama wewe Bwana wa majeshi. Baba tunakuinua na tunakutukuza katika jina la Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya wema wako Mungu wa mbinguni. Baba tunakuabudu kwa sababu kama si wewe sisi hatungekuwa hapa Bwana. Pokea sifa na utukufu. Umetuleta vema kutoka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na sasa Ijumaa. Umetuleta nje wiki nzima Bwana ili tuingize ndani ya weekend Bwana vema kwa sababu ya utukufu na uweza wa jina lako. Baba tunapotoa sadaka ya dhuhuri ya leo, naomba Mungu wa mbinguni ukatutetea katika jina la Bwana Yesu. Ukatetea maisha yetu Bwana, ukatetea watoto wetu Bwana, ukatetea ndoa zetu Bwana, ukatetea biashara zetu Bwana, ukatetea huduma zetu Bwana katika jina la Bwana Yesu. Baba naomba ukatetea kanisa hili katika jina la Yesu. Kanisa hili Bwana umelinunua kwa damu yako, ukalitetea kwa sababu wewe ni Mungu. Ukatetea Bwana mtumishi wako katika nyumba hii na familia yake katika jina la Bwana Yesu. Tetea maisha yetu Mungu wa mbinguni. Tusionekane Bwana uonekane. Tunaporudi katika ulimwengu Bwana, naomba utupe nia ya roho inayoleta uzima na amani. Bwana, iwapo tuko katika ulimwengu, ulimwengu usikae ndani yetu Bwana, katika jina la Bwana Yesu. Baba tukakaa katika ulimwengu kama wasafiri na wapitaji. Pokea sifa na utukufu Bwana. Ukabariki maisha yetu Mungu wa mbinguni. Ukatupanulia mipaka Bwana. Ukatukuza Bwana wa majeshi maisha yetu ya kiroho. Tukakujua zaidi na zaidi kwa sababu wewe ni Mungu na zaidi ya wewe hakuna Mungu mwingine. Pokea sifa na utukufu Bwana. Ikiwa ni kwa jina la Baba,
la Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kushukuru. Amen. Karibu tutoe sadaka.